mpendwa msikilizaji karibu kwa wafundisho letu la siku ya leo kichwa chake ni toka binguni kuja duniani toka binguni kuja duniani kwa majina ni steve mbugua Dhoidi natokea jimbo kuu la mombasa kenya wiki mbili ambayo zimepita tumezungumzia kwa undani jinsi ya kuanguka kutoka neema jinsi mwanadamu tumeanguka toka sehemu ya neema tukashushwa sana kwa sehemu ambaye haistahili majuma mane kabla hiyo tuliona mpango wa mungu kwa mwanadamu jinsi ambaye tulikuwa tunatawala asili ya mwanadamu tulikuwa na utawala wa kila kitu ukiona kwenye picha yetu kule tulikuwa na tawala kila kitu lakini leo twawona adamu na hawa wapo tena wapo kule inje wako kwenye kimti kimoja na kashetani kako pale bado kalapanga jinsi ya kuwachanganya wasija wakaludi kwenye uwepo wa mwenyezi mungu tulikuwa kwenye uwepo wa mungu tukaondolewa tuliona sehemu ambayo mungu alikuwa ametuweka sehemu ya juu sana hata juu ya malaika tukaona kwamba sisi wanadamu ni priceless yani thamani yetu ya kukombolewa hamna chochote ambacho kiliumbwa na mungu ambacho kinaweza kukomboa weye kutoka kwa hali yake ya kupotoka kukurudisha kwa uwepo wa mwenyezi mungu tuliona hedeni inamaanisha kwenye uwepo wamunguin the presense of god na ili wewe na mimi tukombolewe bei yetu ni ya juu mno inagarimu damu ya mungu inabidi mungu mwenyewe ashuke toka mbinguni aje duniani ili wewe uokolewe ukipotea adamu na hao ukiangalia pale wako inje ili warudi ndani kwenye kutawala wamewacha ng'ombe wote mbuzi wote samaki dhahabu fedha amani upendo furaha ukuta wa moto yote wamewacha wako inje na ili waweze kurudi ndani inagarimu damu yake mungu damu ya yesu inabidi mungu atoke mbinguni ashuke hapa duniani ili yaweze kukombolewa mwanadamu mimi na wewe thamani kubwa mno hakuna ghalama yote hapa duniani ambayo tunaweza kuhesabiwa kwenye agano la kale utakumbuka kwamba musa wakati mmoja mungu anamwagiza anamweleza atengeneze sanduku la agano la kale sandukuiboksi kile chombo ambacho uwepo wa mungu ulikuwa na shuka ndani mungu anatembea, nae, uwepo, anatembea na wana israeli uwepo wako kwenye kile kisanduku cha mbao. ni kisanduku cha mbao. lakini ajabu ni kwamba lile sanduku mbao musa alipatiwa maagizo ya ajabu mno ya jinsi ya kulitengeneza siyo sanduku lolole tu mbali nalo leta uwepo wa mungu toka binguni aja akae pamoja na wana wa israeli anapewa maagizo kamili kabisa jinsi ambalo tutakavyotengenezwa tukisoma kitabu cha kutoka 25 mustari wa 8 hadi 11 neno la mungu nasema tarukaruka sehemu fulani fulani waisraeli walitengeneza sanduku la mbao za mjohoro lenye urefu wa sentimita kumi upana wa sentimita 66 na kimo sentimita 66 utalipaka sanduku hilo dhahabu safi ndani na nje na kulifanya ukingo wa dhahabu pande zote ya Kiingereza inasema purest of gold dhahabu safi kabisa the best quality yaani sanduku la mungu ili la ambalo mungu anashuka uwepo wake ndani linatengenezwa na dhahabu ile iliyo safi kabisa yaani duniani nzima hakuna kitu chenye thamani kubwa kuliko ambayo kinatengeneza sanduku lile ndio mungu anavytwambiya ili uwepowa mungu shuke atembeyi na watu wake maagizo ya kina sana ndani ya sanduku hili nini kilikuwa kinabebwa ukisoma tisa, nne utaona ya kwamba ndani ya lile sanduku likuwa nizile amri kumi za mungu vile vibao viwili vyenye amri kumi ya mwenyezi mungu kisehemu cha chakula kile kilichotoka binguni mana na kile kifimbo cha aroni mama matatu amri kumi za mungu mana na fimbo ya aroni ndiyo inakuwa kwenye lile sanduku ambalo ni spesheli natengenezwa kwa njia spesheli sana chombo spesheli na ambacho mungu ametia nguvu yake nguvu ya ajabu mno nataka ukumbuke vizuri chombo cha mbao uwepo wa mungu unashuka toka mbinguni yanakuja duniani kwenye chombo cha mbao kinatengenezwa kwa stahili ya ajabu sana dhahabu safi na kinatiwa nguvu ya ajabu mno uwepo wa mungu huo uwepo ndio adamu na hawa walikuwa nao wakati ule watu wenye nguvu na utawala lakini wakati walitoka mle ndano wakaja nje wamepoteza ile nguvu na ule utawala ule umeondoka asa sanduku wakati moja wana Israeli wakapigwa kwa vita lile sanduku likanyakuliwa na wafilisti walipo linyakuwa lile sanduku wakaenda kwa hekalu ya mungu wao mungu wawo anaitwa dagoni wakachukuwa sanduku la mungu anayeishi lenye uwepo wa mungu wakaenda wakaweka karibu kwenye altari yao ya kipepo wakaweka karibu na kile kimungu chao dagoni ajabu ni kwamba asubuhi walipokuja ukusoma samueli wa kwanza tano mstari wa kwanza hadi watatu walipokuja asubuhi utashangaya kwamba walikuja wakakuta kile kimungu chao dagoni kimeanguka kifudifudi mbele ya mungu wa israeli mbele ya mungu anayeishi mbele ya sanduku lagano lenye uwepo kimeanguka yani kina sujudu kimungu ambacho hakina akili akina macho lakini kimedunda kiko chini kimelala kifudifudi kinaabudu mungu aliye hai alejama wakashangaa Biblia yatwambia wakachukua wale wafilisi waka wakamwinua kile kimungu chao walipo kiinua wakakirudisha kwenye sehemu yake wakakieka sawasawa tena wakatulia wakaondoka kesho yake asubuhi wanarudi tena wanapata leo hii tena dagoni kimeanguka mbele ya mungu aliye kimelala kifudifudi lakini wakati huo kichwa chake na mikono imekatwa iko kando kabisa kina sujudu hakina mikono hakina kichwa kuoneshana nguvu za mungu aliye hayi mikono na kichwa kule kwenye, kwenye mlango na kimepiga hapa kimelala kifudifudi mbele ya mungu aliye hayi nguvu za mungu uwepo wa mungu una nguvu wafilisi waliangaliwa kona jamani hii hali ni ngumu baadaye wakapeleka kwenye mji mwingine mambo yakaharibika wakawa na hasara kubwa sana mpaka akainua mikono wakasema wana wa israeli njoni mchukuwe sanduku la agano la mungu wenu na likachukuliwa likarudi kwa wana wa israeli msikilizaji wangu chombo cha mbao uwepo wa mungu kimejengwa kwa njia spesheli sana na kimetiwa nguvu ya ajabu na ni kitakatifu kwa mana kimebeba mungu uwepo wa mungu wakati mmoja lile sanduku lagano daudi analichukua ataa kulipeleka kule yerusalemu na wamebeba wamevuta na wale ng'ombe wale navuta lile sanduku likegemea kama linataa kwanguka na mtu mmoja akaamua kuligusa alipoligusa kwa njia ambayo stahili alikufa papo hapo uwepo utakatifu nguvu za mungu samueli wa pili sura ile ya wa na 7 utaona ihadithi walipofika kwenye uwanja wa kupuria nafaka na nakoni uza alinyosha mkono wake na kulishika sanduku la mungu kwa sababu wale ng'ombe walijikwaa hapo hasila ya mwenyezi mungu ikawaka dhidi ya uza mungu akamuua pale pale uza akafa papo hapo kando ya sanduku la mungu jamani hata kuligusa tu bila kustahili jamani akufa uwepo wa mwenyezi mungu sanduku la mbao speciali lenye nguvu limetakaswa kabisa asa naomba nikuulize maswali kadhaa msikilizaji wangu kwa sababu kuna jambo nataka uelewe na nataka hata mimi nielewe naomba roho mtakatifu wa mungu atuwezeshe kuelewa sababu hili somo ni moja yale masomo ambayo ni magumu sana kwa maisha ya mkristu kuelewa yani mungu ni mistri wakati mwingine hatumuelewi atu, kamili na kuna mafundisho ambayo watu wengi wanafundisha kwa njia ya kupotosha wanatumia elimu ama akili ya kibinadamu kupotosha wati naomba usikilize naomba nikuulize kama sanduku la mbao uwepo wa mungu unashuka liko spesheli kiasi kile hata ukiligusa unakufa limetakatifuzwa na dhahabu ile safi kabisa ndani na nje naomba nikuulize je sanduku laagano jipya na lamilele litakuwa la na ina gani woo unafikilia litandaliwa kiasi gani chombo ambacho kitabeba agano jipya na la milele tabanako naomba ujiulize kama sanduku yambao inayibeba amri kumi za mungu mana na kila kifimbo cha aroni linajengwa kanamna hile kile chombo jiulize kile chombo kitakachombeba mungu mwenyewe mungu anashoka, anashuka toka binguni anakuja duniani na mungu ameamua anakuja anachukua umbo la mwanadamu kwa hivyo lazima apitie kwa mwanadamu kile chombo ambacho mungu atachagua kimbebe wewe nafikiria kitaandaliwa namna gani Naomba jiulize sababu mafundisho ni mengi potofu hebu jiulize kile chombo ambacho kinamleta mu, yani mungu anashuka duniani kile chombo kinamleta kinambeba ili aje duniani kitakuwa chombo cha aina gani usafi wa kiroho wa namna gani sio dhahabu tu ya kuonekana mbali dhahabu ya kiroho spesheli kiasi gani jamani naomba tujiulize kama chombo cha mbao kinatengenezwa kwa staili hii kinatengenezwa kwa dhahabu ile safi kabisa chombo ambacho kinabeba uwepo wa mungu kinabeba ile mana kinabeba ile fimbwa ya roni na kinabeba yale amrikumi za mungu kinatengenezwa kwa namna hii je chombo ambacho kitambeba mungu mwenyewe nombo ya maswali kitakuwa ni chombo cha namna gani thamani yake ni ya juu zaidi hakitengenezwi kwa mkono ya wanadamu siyo mkono wa musa siyo abrahamu sio wayakobo sio waisaka sio waeliya sio waelisha sio wadaudi sio vigogo wale wa imani hamna mwanadamu hata moja kwa maana ni cha thamana kubwa mno siyo dhahabu ya kuonekana hakuna kiumbe kingatengeneza kile chombo cha kufanya mungu ashuke toka mbinguni aje duniani inabidi mungu mwenyewe ajitengenezee chombo yeye mwenyewe alijiundia chombo safi dhahabu ile safi kabisa mi naamini kabisa msikilizaji wangu kama vile mungu anapoumba mwanadamu anajiita mkutano utatu mtakatifu anasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu mwenyewe mungu anaita mkutano asema tumfanye mwanadamu kwa sura na mfano wetu mwenyewe mi naamini kabisa wakati mwanadamu amepotea adamu na wamehamishwa toka kwa sehemu yao ya kutawala toka kwenye ukuta wa moto wameletwa inje ili waokolewe warudishwe ndani hakuna damu ya mbuzi damu ya ng'ombe damu ya kondoo hakuna damu ya mwanadamu wala si damu ya malaika ingeokoa inabidi mungu mwenyewe ashuke ameita mkutano ameona hakuna kiumbe kinaweza kuwa mwanadamu hakuna malaika yainaweza mtuma mungu anauliza nimtume nani mwana akasema nitume mimi wakati adamu na hawa wanapotea, mungu anahita adamu wapi anasema nimekimbia kwa nini huyu mwanamke uliye nipa anamlawumu mungu sasa mwanamke uliye nipa iva umefanya nini? iva anasema siyo mimi ni nyoka lawama mpaka leo. mungu alipozungumza na mwanaume akazungumza na mwanamke kisha alizungumza na nyoka naomba ukumbuke fundisho la awali nyoka hazungumzi shetani ni spirit aliingia ndani ya nyoka na ndio mungu anasema hasa na shetani sikiliza a maneno wakati mwanadamu ameanguka mungu anatengeneza mpango wa kukomboa mwanadamu plan ya kukomboa wewe na mimi tuweze kurudi kwa sehemu ya utawala sehemu teule mungu anateua chombo siyo sanduku yambao tena chombo teule kwa mpango mtakatifu wa mungu anasema hivi mwanzo tatu tano. Najua watu wengi hawelewi hii naomba mungu akusaidia nisaidie leyo kwa yake mtakatifu upate kuelewa neno nasema yesu akaambia ibilisi ambeole nyoka nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke naomba tafakari kidogo huyo mwanamke ni nani nitaweka wadui, mungu anasema nitaweka uadui kati yako wewe shetani na huyo mwanamke mwanamke yupi siyo hivi hapa kwa sababu hii tayari ameshatenda dhambi rafiki wa shetani naomba uelewe hivi msikilizaji wangu njia pekee ya kuwa rafiki wa mungu ni kutia amri zake kutotenda dhambi unakuwa rafiki ya mungu na ukuwa rafiki ya mungu wewe ni adui ya shetani ukitenda dhambi umejifanya adui wa mungu umekuwa rafiki wa shetani adamu na Hawa ameshatenda dhambi wako nje hawako upande wa mungu tena wako upande wa ibilisi njia pekee ya kuwa adui wa shetani nisikilize vizuri njia pekee ya kuwa adui wa shetani ni kutotenda dhambi utakuwa hauna rafiki na shetani utakuwa wewe ni adui wa shetani kwa maana uko upande wa mungu na anakuinda vile alivyoinda adamu na hawa akawatoa nje asa wale wako na yeye wale wanalala na yeye so mungu anaposema nitaweka wadui kati yako na huyo mwanamke hakika siyo Eve. sababu tayari wanalala pamoja na ibilisi ameshatenda dhambi ametumika kama kibaraka kumleta adamu upande wa ibilisi sio adamu siyo hivi watoto wao nimeweka vtoto bito, vale kama vinaonekana vizuri wanawake na wa visichana vivulana pale watoto wao walizaliwa kwenye dhambi ya asili kwa hivyo walizaliwa akiwa upande wa shetani atendaye dhambi ni waiblisi mimi wewe sote tumezaliwa kwa, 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 kwa kwenye dhambi kwa hivyo tumezaliwa tuko upande wa ule wa adui So, hakuna mwanamke hata mmoja hapa mungu alikuwa anazungumzia kaini akaua abeli watoto wao akaendelea na madhambi noa akaja dunia zima ikamalizwa na maji sodomu na gomora tukamalizwa mpaka leo tunamalizwa kwa ajili ya madhambi so mungu akuwa anazungumzia kizao hiki hata kidogo hapa mungu anaintodus mwanamke mwingine na huyu mwanamke mungu kwa hekima kwa, kwa yake ya kimungu anafanya huyu mwanamke atakuwa na uadui na shetani inamaanisha hata kuwa upande wa shetani atakuwa kwenye uwepo wa mwenyezi mungu na hiyo haiwezekani kama atazaliwa na dhambi haiwezekani akizaliwa na dhambi atakuwa upande wa ibilisi na mungu kwa hekima yake mwana anashuka duniani na chombo kinaandaliwa kile chambayo kilikuwa dhahabu safi hapa mungu anaandaa chombo anasema huyu atakuwa du yako shetani huyu hata shirikiana na kama ule ivu wa kwanza naleta ivu wa pili mungu ameamua kushuka duniani kwa umbo la mwanadamu na atapitia mwanadamu na kwa wanadamu wote wanaume na wanawake lazima iwe mwanamke na huyo mwanamke itakuwa ni mmoja tu sijui kwa nini si wewe wala si mama yangu ilikuwa lazima iwa mwanamke mmoja chombo ambacho mungu anaandaa kiwa upande wake kisio upande wa ibilisi kwa maana msikilizaji wangu naomba nikuulize swali kama wewe ni mungu wewe wewe uwe ni mungu na mwanao anashuka duniani utakubali mwanao azaliwe upande wa ibilisi utakubali yesu azaliwe upande wa ibilisi na kama hauwezi kubali itabidi huyo mmoja atakaye mbeba hicho chombo ukiandaye ukikinge na ile dhambi ya asili ili akija azaliwe upande kwenye uwepo wa mungu na ndiyo maana mungu kwa hekima yake akaamua kukingia mwanadamu mmoja tu kwa wanaume wote na wanawake wote dada mmoja peke yake mungu akaamua kumkingia dhambi ya asili kwa maana angekuwa na dhambi yesu angeazaliwa upande wa ibilisi na hiyo haiwezekani kabisa hata kwako wewe na kwangu yetu ndogo hatungekubali. Asa wakati kanisa inafundisha ya kwamba hiki chombo kilizaliwa bila dhambi ya asili siyo stori iko kwenye bibilia kabisa kwenye kitabu hikinori for division nimefundisha kuhusu mama sana kuna chapta moja inaitwa the highly favored one aliyependelewa kabisa kwa hali ya juu sana si kwa nguvu zake mbali ni upendeleo wa mungu kumbuka na wewe tunaokolewa kwa upendeleo kwa neema siyo kwa kustahili mungu anatengeneza chombo cha kushukila duniani Biblia yasema naweka uwaduhi kati yako na huyo mwanamke huyo atakuwa adui hata tena, kwa maana ya kitenda dhambi ni rafiki ya, wa waibilisi huyo hata tenda dhambi atakuwa ni adui yako milele kati ya uzao wako na uzao wake msikilizaji wangu uzao huu wote wa damu na hawa shinda shetani haukuwahi kuwa na uadui na shetani tulikuwa ni marafiki wa shetani kwa maana tulikuwa kwenye dhambi na mungu anasema kuna mwanamke mwingine anakuja niteweka uadui kati yako iblisi na yeye na uzao mpya hivo wa pili uzao mpya utakuwa ni adui wa ibilisi yeye atakiponda kichwa chako uzao huu na huu mama wataponda kichwa cha shetani hakuna hacha moja kwa adamu na hawa na watoto hao waliwahiponda kichwa cha shetani hakuna ni uzao mpya ndio taponda kichwa cha shetani nawo tamuuma kisigino wakati yesu anamua anauawa msalabani ibilisi anadhania ameshinda ameuma kisigino ajui kwamba dambu yake ilikuwa lazima imwagike ndio wewe na miti kombulewe walipomua yesu walilani wameshinda hapo ndio mwanzo wa ukombozi amezaliwa na mama ameletwa duniani na mama amekuja kumkanyaga ibilisi na ndio ushindi wako na ushindi wangu chombo teule ambacho mungu ameandaa mwenyewe kwa dhahabu safi ya kiroho haleluya msikilizaji wangu nataka nikwambie dhambi ni uchafu wa kiroho dhambi na kwa hekima ya mwenyezi mungu mungu aliamua kumkingia bikira maria dhambi zote hata ile asili ili awe safi sio sanduku la mbao tu mbali aweze kumbeba mungu mwenyewe amlete duniani malaika gabrieli anatumwa kumbuka malaika ni mjumbe ni mtume tu analeta habari kwa uu mwanadada mchanga kamesha zaliwa kumbuka mpango ulitengenezwa kati mwanadamu alianguka huyu mama amezaliwa kwenye hiyo neema amejaa neema amekaa miaka hiyo amejitunza bado ni bikira malaika anatumwa kwa bikira anakuja naambia salam maria heshima kubwa analeta ujumba wa mungu anambia salam maria umejaa neema ungielewa hiyo ungia mwheshimu mama bibilia yote anza mwanzo mpaka mwisho hakuna mwanadamu mwingine ambayo mungu amwwai kusema umejaa neema weka yesu kando yesu ni mungu jamani mweke nasema wanadamu piwa hakuna mwanadamu mwingine hata vigogo wa imani ambaye mungu amwewai kusema umejaa neema tena wanadamu wote wakati mungu anawaita anawapatia ahadi ya kuwa nao Anamuita musa musa anasema mimi nikigugumizi hata zui kuzungumza Musa anaambiwa jamani usijali nitakuwa na wewe baadaye ukikubali kwena nitakujaza daudi kanachunga kondoo samueli anaambiwa nendo kamtie mafuta nitakuwa pamoja naye future. abrahamu ondoka ukiondoka nitakuwa pamoja nae fyucae kwa huyu mwanadada hakuambiwa utajazwa neema lahasha tayari umejaa neema mungu anakonfa lile jambo la jenesis mwanzo tatu uadui bado upo jamani nimefundisha wiki chache zimepita ukitenda dhambi unapoteza neema ukitenda dhambi unapoteza malaika na nanf huyu mwanadada hajatenda dhambi kabisa ndio bado neema zimejaa hazijapungua hata nukta moja sio kwa nguvu zake mbali kwa msaada kwa wa jinsi yesu alijaribiwa akashinda kwa neema ya mungu Ndiyo vile mariya anajaribiwa anashinda kwa neema ya mungu malaika anakuja confirm huyu mama hajawahi poteza neema luka 1:28. Hajawahi. salamu mariya umejaa neema bwana yunawe sala ya nguvu tena malaika mjumba wa mungu mungu mwenyewe anatamka kupitia kinywa hiki cha malaika kutoka azaliwe mpaka kati malaika anakuja hajaipoteza neema zile neema bado zimejaa dhahabu safi ya kiroho kirohore chombo cha kuleta mungu toka mbinguni ashuke duniani adui wa ibilisi hajashirikiana naye hata kidogo kwa mpango wa mwenyezi mungu je inamaanisha umama hakujaribiwa na ibilisi la hasha alijaribiwa tena sana jinsi yesu alivyojaribiwa akashinda umama alijaribiwa naye akashinda kwa msaada wa roho mtakatifu wa mwenyezi mungu hebu liguzie kidogo tu funuo 1217 lakini wiki ijayo ntaguziwa vipengele tatembea kwenye safari tuwone kwa Biblia huyu mama ni nani kwa ufalme wa mbinguni Leo ni sehemu ya kwanza ya kujuliza yeye ni nani u ishi kwa jicho la mungu siyo stori za wanadamu mungu anasema nini kuhusu mama ufunuo naelewa kabisa wanafundisha kinyume ili somo kabisa lakini ukiliangalia kwa mtazamo wandani uhalike loho mtakatifu jamani utaelewa mambo aliyofichika hapa makubwa kuhusu mama wiki kesho ntaelezea zaidi tena kuanzia mwanzo mpaka ufunuo kuhusu mama vifungu vya bibilia nimeshea vingi kwenye kitabu for division mama ajabu sana kwa mpango wa mwenyezi mungu basi hilo joka likamkasirikia huyo mama mama yupi ule wa, wa mwanzo ndio huko kwenye ufunuo hapa tayari amejaribiwa amejaribiwa kwa neema ya mungu neema iliyejaa amemshinda ibilisi Tuona wiki jao kivipi ibilisi amekasirika ndio mwanadamu wa kwanza mwanadamu wachana yesu yesu ni mungu mwanadamu piwa ambaye ibilisi amemjaribu mpaka ameinua mikono ameshindwa huyu mama amekasirika ameondoka likajiondokea lile joka likaenda kupigana na wazawa wengine wa huyo mama wazawa wengine wa huyo mama kule mwanzo tuliambiwa wazawa wake watamkanyaga ibilisi kichwa na ndio hawa amewachana na mama ameenda kupigana na watoto wake pale msalabani yesu anamwambia yohane aliyempea nawambia yohane huyu mama yako nakabidhi na mama huyu mwana wale wote ambao yesu anawapenda wale wanapenda yesu ni wazawa wa huyu mama uwe na habari usiwe naye habari ndio hiyo tena neno namgu ninatueleza msalabani yesu anatukabidhi kwa mama kweye ni yesu alikuwa wamechanganyikiwa tena mwanafunzi aliyempenda ana mkabidi kwa mama mama ndio huyu mwana mwana huyu mama ya. mama mwingine kwa sababu iva alishaanguka alipotosha yule ako na ushirikiano a ibilisi mama mwingine ambaye hana ushirikiano ndio maana watoto wake ni washindi biblia endelea kueleza wazawa huu mama ni akina nane anasema yani wote wanao ti amri za mungu na kumshuhudia yesu kwa roho na kweli ndio watoto wa huyu mama msikilizaji haijalishi wanadamu wanatengeneza injili yao ina gani hakuna lingine takuokoa ila ukweli peke yake ni ukweli pekee utakuweka huru ukweli pekee ndio takuokoa yaani naomba mungu asaidie tupokee ukweli na tuikubali tusifikirie tungependa iweje wefikirie hata mke wa raisi wacha mke wa raisi mama ya rahisi tunampa heshima kubwa sana mama wa mwanadamu je mama wa mungu mungu mwenyewe aliamua hivyo alichagua na akaamua to argue with god and his wisdom mimi nani Nibishane na hekima ya mungu mungu mwenyewe ni alichagua na amesema wote wanaotia mri zake na kumshudia yesu kwa roho na kweli ni watoto wa huyo mama chombo hicho ambacho kimeondoa ili agano la kale ile agano la kifo imeleta agano la uzima wanaoishi wanaoponda kichwa cha shetani wiki jaa tutaangalia ili kwa likwakuwaji leo tunapo sali, naomba jambo la kwanza kama umwahi kumtukana huyu mama mungu aliyepanga kumtumia ashuke duniani ili akuokoe na umekuwa kimsema na kumtukana ombe mungu akusamee omba mungu akuhurumie omba damu ya yesu ikutakasa ikubadilishe omba roho mtakatifu wakushukie upate kukubali ukweli jinsi neno lilivyo siyo kulingana na madamu ataka nini mbali ukweli jinsi ulivyo kwa mana ni ukweli pekee utakaye kuokoa hiki ni chombo teule cha mungu mungu funga macho yako ukiweza sema na mungu unajijua mungu ibilisi matendo yako yako na yako. omba mungu akuhurumie omba akusamehe omba damu yake ktakase omba akufunue akufungue na minyororo ya injili ya kibinadamu mwombe akusaidie ushike neno lake jinsi lilivyo roho mtakatifu akutawale akuongoze kwenye kweli yote mungu mwema asisamehe madhambi yetu yote ambayo tumekukosea tumemsema bikra maria tumemtukana mungu tuhurumie tutakase kwa damu yako utakatifu tubadilishe tufanaye na wewe Achilie roho ako mtakatifu atuangazie atuongoze kwenye kweli yote hasa maeneo kama haya ambayo ni magumu kuelewa kwa akili ya kibinadamu achilia roho mtakatifu roho wa kweli atufundishe kweli yote ili bwana atufuate eneo lako jinsi lilivyo tuweze kujua ukweli ambaye ni weye yesu na ukweli tuweke huru hapa duniani mpaka tuje kwako mbinguni maria Tuombe kwa mwana kristu tupiganie tufanikishe safari hii ya uokovu tusije tukapotea kwa ajili ya kupotoshwa na maneno ya watu mbali tufate neno lako jinsi lilivyo kwa njia yako kristu naomba na kuamini amina kwa jina la baba mwana roho mtakatifu amina ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe baada ya hiyo hakisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi tukutane wiki ijayo mungu akubariki sana